sababu nikiangalia hapa mbele ninaona picha ambayo ni nzuri na ni maridadi sana. Na naomba wanahabari siku ya leo, hii picha ya mstari ya madvd PCS pamoja na picha ya mheshimiwa spika wetu Weta na viongozi ikuwa front page, ili dunia mzima ione kwamba sisi kama wanamulembe tumeamua tunaungana pamoja nyuma hao viongozi wetu wawili. Na yule ambaye anataka kuzungumza na sisi lazima apitie kwa viongozi wawili. Yule ambaye atatuheshimu na heshima wa viongozi wawili lazima tutampatie heshima, na yule ambaye tukosee heshima pia tutamrudishia vile vile. Hapa namna gani? Kwa hivyo onyo liende.